Maisha ya mwanadamu yana vipindi tofauti tofauti, na moja ya vipindi vigumu kwa mwanadamu ni kipindi cha mapito. Mapito ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kuna wakati tunakutana na vitu vigumu kwa sababu ya mambo magumu yaliyotokea, ambao katikati ya hayo mambo magumu hujui hata ufanye nini. Na mapito haya yanaweza yakawa yanakusemesha. Unasikia sauti katikati ya mapito inakuuliza kabisa swali, yuko wapi Mungu wako? Mbona haje kusaidia? Unasikia vitu vingi, na ndani ya moyo wako kuna uchungu. Unasikia muda mwingine hata unahisi kwamba hauna tena msaada, unahisi kama Mungu amenyamaza. Moja ya silaha muhimu sana, jifunze kuambia moyo wako wakati unapita mahali pagumu. Jifunze kuambia moyo wako neno la kuinua imani. Msemeshe mtu wako wa ndani neno ambalo atainuka tena katikati ya mapito. Kuna mbegu mpya ya imani itaingia ndani, ambayo itaanza kumsukuma kwenda mbele. Na tukisoma kitabu cha Ayubu 19:25, Ayubu anasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Ni maneno Ayubu anamsemesha mtu wake wa ndani, moyo wake katikati ya mapito magumu. Anataka kumwambia Ayubu, hali hii unayopitia, mteteaji wako yu hai. Neno mteteaji wako yu hai maana yake hajafa. Kwa tafsiri nyepesi, anataka kumwambia Ayubu wa ndani kwamba hali yako unayopitia Mungu anaiona, na sio tu anaiona, anaiangalia kwa ukaribu, kiwango ambacho bado anaweza kukusaidia. Anajaribu kumwambia Ayubu wa ndani kwamba uhakika nilio nao kwamba msaada wa Mungu utakuja. Swala la kwamba utakujaje, sijui utakujaje, sijui utakuja saa ngapi, lakini uhakika mmoja nilio nao kwamba hali yangu ninayopitia Mungu anaiona. Kama mteteaji wangu anaiona, na kama anaiona hilo neno kwamba yu hai, maana yake anaweza kufanya kitu, anaweza kuleta msaada, anaweza kunivusha hali ninayopitia. Yeye anaweza akafanya njia. Kwa namna nyingine, Ayubu anajaribu kusema ni naye Mungu ambaye yeye anaweza akafanya kitu kwenye hali ninayopitia. Na ndio maana naeleza, anasema na hatimaye atasimama juu ya nchi. Hilo neno hatimaye maana yake ni kwamba katikati ya hii hali ninayopitia, uhakika nilio nao lazima atakuja kwenye wakati fulani wa pito langu na atanisaidia. Anajaribu kuzima sauti alizokuwa nasikia ndani yake, kwa sababu anapita kwenye jaribu ambalo ndani yake alikuwa nasikia sauti. Kuna watu wa karibu wanamsemesha maneno magumu ya kumvunja moyo. Mazingira anayopitia alikuwa ni mazingira ya maumivu, kwa sababu ya kupoteza. Amepoteza kila alichokuwa nacho, amepoteza ndugu zake, amepoteza vile vitu alivyokuwa navyo kabla. Kwa moyo wake katikati ya hali hiyo ya kupoteza, katikati ya hali hiyo ya magumu, anamwambia Ayubu wa ndani kwamba najua mteteaji wangu yu hai, najua mteteaji wangu yu hai. Jisemeshe katikati ya hali unayopitia, jisemeshe. Kama hali kwenye utulivu, jisemeshe. Mwambie mtu wako wa ndani, najua mteteaji wangu yu hai, najua mteteaji wangu yu hai, na hatimaye atasimama juu ya nchi, na hatimaye atasimama juu ya nchi. Jisemeshe kwamba hatimaye atasimama juu ya jaribu nalopitia, juu ya pito nalopitia. Hata kama unaona giza kiwango gani, uhakika mmoja nilio nao kwamba katikati ya giza Mungu anaweza kujitokeza kama nuru. Anaweza kujitokeza kama nuru akafanya. Hata kama ndani yako unahisi kwamba moyo wako unavuja damu, maumivu yamezidi kwenye moyo wako, katikati ya hayo maumivu, msemeshe mtu wa ndani kwamba ni naye Mungu anaweza akafariji tena moyo wangu. Ni naye Mungu anaweza akagusa tena moyo wangu nikaendelea mbele. Usemeshe moyo wako kwamba huo sio mwisho. Kwa sababu gani? Yuko Mungu aliyeumba kila kilichoko. Alikuumba wewe. Anaweza kafanya kitu. Anaweza kafanya kitu. Mungu akusaidie. Mungu akutunze. Na nitakuombea kwa Bwana, neema Mungu ikufunike katikati ya yale unayopitia. Msemeshe mtu wa ndani kwamba mteteaji wangu yu hai, atafanya jambo, atanivusha, hata hapa nitavuka. Amen.